Na siku ya leo kama tunavyojua huu mwezi ni mwezi wa empowerment au ni mwezi askofu wetu ameamua kuinua watoto wake wa kiroho ili waende ngazi nyingine. Kwa hivyo huu mwezi wote, mwezi wa tatu, ni mwezi wa empowerment. Ningetaka sasa nimkaribishe mchungaji atakayetupa neno, nimkaribishe dada yetu atakaye tupa neno siku ya leo, sio mwingine mbali ni Margaret Njao. Tumshangilie Bwana, tumpigie Bwana makofi. Hallelujah. Amen. Mtumishi wa Bwana, karibu sana. Tuko tayari kulishwa, Mungu akuinue. Karibu, asante. Amen. Wacha tumpigie Pastor Lucas makofi mazuri. Hallelujah, hallelujah. Na pia tunafurahia kuwa katika nyumba ya Bwana. Hallelujah. Ni wangapi wana furaha kwa sababu ya kuwa katika nyumba ya Bwana? Amen, amen. Daudi akasema, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Hallelujah. Napenda kuwapongeza wote ambao mmeweza kufika kwa masaa haya. Bwana wabariki sana. Tunapoenda kuketi katika viketi vyetu, tubarikiwe sana. Praise and worship. Mnaweza keti. Nanyi pia mmebarikiwa. Bwana wabariki sana. Kwa sababu mnatupeleka, tunasikia kwamba kweli tumeguza huyu Mungu wetu. Bwana asifiwe. Wacheni tukipigie kikundi cha sifa makofi mazuri. Ama hatujabarikiwa? Tumebarikiwa na uongozi wao. Amen. Tuambie Bwana wabariki. Amen. Na wazidi kutia bidii, nayo mafuta ya Bwana itazidi kumiminika maishani mwao. Hallelujah. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tena twaja mbele zako tukisema ni asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza ibada hii hadi wakati huu. Bwana, twaomba kunenewa nawe Mwokozi. Naomba ukaweze kunitumia kama chombo chako, na ili nikaweze kufikisha ujumbe wako kwa watu wako. Bwana, masikio yetu tunayatega kwako, na ili Mwokozi ukaweze kunena na nafsi zetu asubuhi ya leo. Tuko tayari kufundishwa nawe, tuko tayari hata kama ni kukemewa. Bwana, tuko tayari kwa sababu wewe ndiye unayetujua. Tunaandaa mioyo yetu kwako katika jina la Yesu. Kila mmoja aseme amen. Majina yangu ni hivyo ambavyo mmeweza kusikia. Mara kwa mara huwa siwezi kufika katika ibada hii nikijipa sababu za distance, lakini namshukuru Mungu kwa sababu akitaka kukutoa mahali pale anakutoa. Bwana asifiwe. Nimeweza kufika asubuhi ya leo na namshukuru Mungu, na nimeona kweli tukitia bidii katika jambo, Mungu wetu anatuwezesha. Bwana asifiwe. Kimombo tunasema ya kwamba where there is will there is a way. Bwana asifiwe. Kwanza ni kupenda. Ukipenda kufanya hilo jambo, naye Mungu anafungua njia. Tunamshukuru Bwana kwa sababu ya mambo yote. Yeye ni kimbilio langu, yeye ndiye ngome langu. Jina la Bwana lisifiwe. Najua wakati huu tunajiuliza maswali mengi ya kwamba COVID ndio hii imetokea third phase. Tutaanza vipi? Tutaelekea vipi kama kanisa? Kwani Mungu wetu ametuachilia ama kunaenda namna gani? Jina la Bwana lisifiwe. Lakini Daudi alijua ya kwamba haya mabaya yote yataweza kutupata. Hallelujah. Na ndiposa akasema katika Zaburi 91:10, hapo karo usitupatie, ni kupitia tunapitia, ili nitie nguvu kanisa asubuhi ya leo. Daudi akaweza kusema ya kwamba mabaya hayatanipata kamwe. Jina la Bwana lisifiwe. Wala tauni haitakaribia hema yangu. Jina la Bwana lisifiwe. Nimesema tuko msimu wa COVID. Na kweli hii imeingia ni third phase. Na ni lazima tutie masharti ama maanani yale mambo ambayo tunaambiwa. Ni vizuri tu keep distance. Ni vizuri tuvae mask. Ni vizuri tu sanitize, tuoge mikono kila mara kwa mara. Jina la Bwana lisifiwe. Lakini Daudi akasema hata haya mabaya ya kicha hayatanipata mimi. Jina la Bwana lisifiwe.
Nataka nikupe moyo asubuhi ya leo ya kwamba kweli haya ni babaya ambayo yanaonekana yameingia duniani yote, lakini hata yakija hayata kukaribia wewe. Jina la Bwana lisifiwe. Wala tauni haitaingia katika hema yako. Hema asubuhi ya leo tuite nyumba ya kwamba tauni haitaingia, haitakukaribia katika hema yako. Hallelujah. Sio kwamba tumekosea Mungu. Amen. Hata Yesu aliweza kujaribiwa mara tatu pale mlimani. Baada ya kuwa amefunga siku 40, lakini alishinda kwa sababu ya neno lililokuwa ndani yake. Kama tutaweza kushinda haya mabaya ambayo yanainuka katika nchi yetu, wacha tuliweke neno la Mungu kwa undani wetu. Haleluya. Na ili haya mabaya yakija, unaweza kusimama, unaweza kuambia Mungu, ama unaweza kuyaongelesha na kuyaambia, mimi hamunipati. Amen. Haleluya. Haleluya. Sisi sio kanisa ambalo litakufa kwa sababu ya COVID. Nataka asubuhi ya leo uweze kukiri ya kwamba mimi nitaishi na kulihubiri neno la Mungu. Praise the name of the Lord. Kama bado hujafikisha miaka 140 na 20, basi hakuna mahali unaenda. Tunaishi. Mungu wetu ni mkuu kuliko hii COVID. Amen. Naongelelea lile jambo ambalo limetupata kwa wakati huu. Mungu wetu ni mkuu kuliko hili janga ambalo limetupata. Jina la Bwana lisifiwe. Na kama aliweza wakati ule wa kitambo, maandiko yanasema yeye ndiye jana, leo na hata milele. Na kwa hivyo pia sisi atatuwezesha kupitia haya magumu. Kwa sababu Isaia akasema, hata niwekwe ndani ya moto, sitachomeka hata nywele moja. Hata nitue ndani ya maji, hayatanifurika. Kwa hivyo hata hili janga limetupata kama dunia, ninanena asubuhi ya leo na kusema halitupati. Sisi tumefichwa chini ya mabawa yake Bwana Mungu. Sema amina kama unaamini hilo neno. Tumefichwa ndani ya mabawa yake Mungu. Na kwa hivyo haya mambo ambayo yanapita ni kupita tu. Na ni lazima hata sisi, kwa sababu tuko katika ulimwengu huu, tupitie ndani yake, ili tukitoka upande ule mwingine kama dhahabu, tutoke kama tumeng'ara. Praise the name of the Lord. Tusiulize Mungu maswali mengi. Kwa nini kunaenda hivi? Kwa nini kanisa linatingizwa hivi? Mara kanisa lilifungwa, mara kunaenda haya. Haya mambo yote Mungu wetu anayajua. Na ni jaribu tu, ndio mwishowe tuweze kupata ushuhuda wa kusema ya kwamba kulikuwa hivyo, lakini Bwana alitutendea. Amen. Ujumbe wa kichwa changu asubuhi ya leo, nataka kunena ya kwamba ni nini ulicho nacho. Ni nini ulicho nacho? Na naomba tukaweze kusemezana. Mtu asijisikie ako upweke hapa kwa madhabahu. Haleluya. Wapendwa, Bwana asifiwe. Nataka tusemezane hata huko ndani ya mask. Wacha tuongee. Tuseme amen. Haleluya. Ni nini ulicho nacho? Sijui kama Karo utaweza kutupatia Wafalme wa Pili 4:1-7. Tuweze kugundua ya kwamba ni nini hicho ambacho ulicho nacho. Maandiko inasema, unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, naye aliyemuia amekuja ili ajitoalie wana wangu wawili kuwa watumwa. 2, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani, ila nina chupa ya mafuta. Ningependa ushike hapo tunapozidi kusoma ya kwamba mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani, sina chochote, lakini nimekumbuka niko na chupa ya mafuta. Jina la Bwana lisifiwe. Kwanza tusimamie hapo. Ninauliza asubuhi ya leo, ni nini ulicho nacho? Huyu mama ni mama aliyemwendea Elisha. Anaanza kumwambia kwamba bwana yangu alikuwa na deni na ameshakufa. Na unajua ya kwamba alikuwa anamtumikia Mungu. Sasa aliyekuwa na deni lake amekuja kunidai. Na kwa sababu sina chochote, anataka kubeba wana wangu wawili ili aende awafanye watumwa wake, ili aweze kujilipa deni ambayo bwana wangu marehemu alikuwa nayo kwake. Hallelujah.
Na Elisha akamwambia vile tunasoma hapa. Akamuuliza una nini? Huyo mama akasema sina chochote. Kisha akakumbuka ninayo. Ninayo chupa ya mafuta. Ningependa kuambia asubuhi ya leo ya kwamba Mungu wetu anatumia kile ambacho uko nacho. Bwana hatumii kile ambacho hauna. Kinaweza kuwa ni kitu duni. Juzi tulipokuwa tukisoma katika Wakorintho wa kwanza 12, tulisikia kwamba Mungu anavitumia vile viungo duni ili kuaibisha vile ambavyo vinaonekana vinaweza, ama anapea heshima vile viungo ambavyo zinaonekana ni duni ili kuzipa heshima. Jina la Bwana lisifiwe. Unaweza kuwa unajiuliza, sasa mimi kweli ni nini niko nayo? Ni nini niko na? Ni nini Bwana anaweza tumia maishani mwangu katika kazi ya Bwana? Ni nini ambayo anaweza tumia ili nitumike katika nyumba ya Bwana? Lakini nikuambie dada na ndugu yangu, jinsi ulivyo, kile kidogo ambacho uko nacho, huo ujuzi mdogo katika kazi ya Bwana ambao uko nao, hiyo ndio Bwana anataka kutumia. Haleluya. Wakati mwingi tunaona kama Mungu anatumia wale matajiri, Mungu anatumia wale wenye hekima, lakini anasema anatumia wale ambao wako duni ili akaweze kuwaibisha wale ambao wanajiona wako na hekima. Ni nini ambayo uko nayo ambayo inaweza tumika katika hii kazi ya Bwana? Ni nini ambayo uko nayo? Ni nini umeshikilia? Unataka kuanzisha biashara, unashindwa sasa 1,000 itafanya nini? Na umekaa pale unamuomba Mungu, unamwambia Bwana nisaidie, Bwana nipatie, lakini tayari uko na 1,000. Ningetaka kuambia asubuhi ya leo, hiyo kidogo ulio nayo, toka na uende uanzishe biashara, kwa sababu ni hiyo hatua ambayo utachukua ambayo Bwana anaona na anabariki. Haleluya. Unajua ni kwa nini? Isaia anatujibu, anatuambia mawazo yangu, aha, mimi kama Mungu, mawazo yangu yako mbali na mawazo ya mwanadamu, kama jinsi bingu ilivyo mbali na ardhi ama na dunia. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo unaweza tumia kile kidogo ulicho nacho, kwa sababu Mungu wetu hatii watu wa fulani na anakosa kutii wengine. Kimombo inasema he is not a respecter of men. Kwa hivyo hiyo ulio nayo, hiyo ndio Bwana anataka kutumia. Haleluya. Unaweza kuwa unataka kuungana na kikundi cha waimbaji hapa, lakini unasema sauti yangu sio smooth, sio nyororo, sasa nitaimba aje? Lakini hiyo sauti ndio Bwana anachukua, anatengeneza. Haleluya. Usipochukua hatua, umekaa tu hapo unasema mimi siwezi, siwezi imba kama Sara. Huwezi kwa sababu wewe sio Sara. Haleluya. Huwezi hubiri kama Pastor Lucas kwa sababu wewe sio mchungaji Lucas. Lakini jinsi ulivyo wewe, karama ambayo Mungu amekupatia, hiyo ndio Mungu anataka kutumia katika nyumba yake asubuhi ya leo. Na ndio Mungu anataka kutumia hata katika maisha yako. Jina la Bwana lisifiwe. Tuende mstari wa 3. Akasema nenda utake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, wote vyombo vitupu, wala usitake vichache. Ambia jirani yako vichache. Unajua nataka tuwe kuwe lively. Ni asubuhi, si ni asubuhi? Si tumeamka tu masaa kadhaa iliyopita. Kwa hivyo wacha tukue lively. Haleluya. Amen. Akaambua enda utake vyombo vichache. Praise the name of the Lord. Hapa nataka kusema nini? Wakati tunaenda mbele za Baba yetu, aliye Mungu wetu, ndiye Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Wakati mwingine tunaenda mbele zake tunasema, Bwana ukionelea ni vyema unibariki na hii, mimi niko sawa. Lakini ujue maandiko katika Mathayo 7 inatuambia nini? Omba na tafuta na utafanya nini? Bisha na utafanya nini? Ukikaa pale bila kuomba, hautapata. Huyu mama aliambua na Elisha, enda uombe jirani yako vyombo, na usiombe vichache. Kwa nini sisi tuende mbele za Bwana yetu, ya za Baba yetu, kuomba maombi ama kuomba vitu ambavyo ni vichache, ili hali yeye ndio mwenye dhahabu na fedha? Haleluya. Sisi tuko na baba tajiri. Wakati mwingine nalinganishanga mambo ya kiungu na mambo ya hapa duniani. Mtoto wa rais wetu akitaka kitu chochote si anapata. Haleluya.
Na kwa nini wewe unaenda mbele za Mungu unamwambia ukiona ni vizuri unibariki na gari ni sawa? Eh? Hallelujah. Ni wakati wa kuomba Baba yetu aliye tajiri kumuitisha vitu vingi, sio vitu vichache. Usiseme jana niliomba leo sitaomba. Amka mapema, tafuta uso wa Bwana na utampata. Bisha mlango wake na utafunguliwa. Ukufunguliwa malango ya binguni, Biblia inatuambia kwamba baraka zitamiminua maishani mwako hata hautaweza kuzistahimili baraka. Kwa hivyo kwa nini tuko jinsi tulivyo? Kwa sababu hatuombi. Mama aliambua enda uombe vyombo kwa majirani. Sisi hatuendi kwa jirani, hatuendi kuomba mchele kwa jirani, tunaenda kwa Baba yetu mwenye vitu vyote. Praise the name of the Lord. Zaburi inatuambia ya kwamba yeye ndiye mwenye ng'ombe maelfu zilizo kule milimani. Aha. Hiyo mahitaji yako machache atashindwa kutimiza? Hatawezi shindwa. Hawezi shindwa kutimiza. Tazama watoto wakirudi shule, wale ambao tuna watoto katika boarding schools. Wakati anarudi shule anafanya nini? Anakuandikia list. Vitu vingine hata unaona hii kiwi imekuwa exaggerated, lakini unanunua kwa sababu umeandikiwa. Nasi maandiko inatuuliza kama tunaweza pea watoto wetu vitu vyema, je, yeye aliye mbinguni atatupa namna gani? Kwa hivyo nataka kukuambia asubuhi ya leo, uko jinsi ulivyo kwa sababu hujaongezea maombi zaidi. Ongeza maombi zaidi. Kama ulikuwa unaamka saa 10, amka 9:30. Haleluya. Itisha, itisha, itisha. Na ukiitisha utapewa. Amen. Mstari wa 4. Huyu mama akaenda akaomba vitu. Kisha Elisha akamwambia uingie ndani, ujifungie mlango wewe na wanao, ukaviminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Mstari wa 5. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Basi akamwacha akaenda akafanya kadri ya vile alivyokuwa ameambiwa na mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Tukilitii neno la Bwana vile ambavyo tunalipokea hapa kutoka kwa askofu wetu aliye nabii wetu katika hii nyumba. Haleluya. Wacha tuone mstari wa 6. Tukitii, huyo mama aliachana na Elisha akaenda akafanya jinsi alivyokuwa ameambiwa. Ningependa kabla tujasoma huyo mstari ufikirie, akona chombo cha mafuta, mafuta kidogo, ehe, akona chupa ya mafuta ndio hii hapa, na ameambiwa enda uombe vyombo vingine vingi, jifungie nyumbani mwako wewe na wanae. Hutot mafuta tulikuwa hapa nadhani umimine kwa zile vyombo. Aya, nilisema mawazo ya Mungu wetu sio kama yetu. Yako mbali na mawazo yetu kama bingu ilivyo na dunia. Imagine mafuta imefika hapa. Anaambua hiyo mitungi. Nataka sasa wakati huu tunatumianga mitungi na madrums. Sasa uone super drum. Tumafuta tumefika hapa. Anaambua mimina. Lakini bibi huyo mwanamke alifanya nini? Alitii. Praise the name of the Lord. Hakuona huo ni upuzi. Hakuona hilo ni si jambo lisilowezekana. Kwa sababu Mathayo anatuambia ama ni Marko ya kwamba yasiyowezekana na mwanadamu kwa Mungu wetu yanawezekana. Mafuta kidogo hivyo, we mimina, mimina kwa hivyo vyombo, hiyo mafuta kidogo kwa mwanadamu ni upuzi, kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu wetu inawezekana. Ni jambo gani hilo ambalo Mungu anakunenea enda ufanye na hiyo ambayo uko nayo? Ambapo alafu unaanza kumwambia siwezi. Ai, mimi siwezi. Mimi nitaenda pale kuimba na Sara. Nataka kutumia waimbaji kwa sababu leo wametubariki sana. Ama mimi nitaenda kuwa shemanzi pale na akina Peter. Na vile Peter anafanya hiyo kazi akiwa na umakini, nitaweza. Lakini Bwana anakuambia unaweza. Kama ni Mungu amekutuma, inuka enda ufanye hilo jambo. Enda waombee wagonjwa hospitalini. Kama unayo kicho kipawa, tulikuwa tunasema kuhusu vipawa vya Roho Mtakatifu, na tukaona pia kuna kipawa cha kuponya. Kama una hicho kipawa, inuka enda waombee wagonjwa. Haleluya.
Usijiangalie useme wataniangalia aje, si watanidharau. Wewe tii hilo neno. Amka nenda ufanye vile ulivyoambiwa. Mwanamke akafanya vile alivyokuwa ameambiwa na Elisha. Na ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Mwanawe akamwambia hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma hapo hapo. Kwa nini? Kwa sababu vyombo viliisha. Kwa hivyo vile vyombo alikuwa ameomba, kama alikuwa ameomba vyombo 50, alipata mafuta kujaa hizo vyombo 50 na mafuta ikakoma. Na ndiposa nikasema uko namna ulivyo kwa sababu wewe mwenyewe ndio ume, it is your own choice, umejichagulia. Hallelujah. Huyu mama angeenda aombe vyombo 100, angepata mafuta kwa vyombo 100. Na kama aliomba 50, alipata 50 aliyoomba. Unataka Mungu akuinue maisha yako? Bas ni wewe unajiwekea limit, ni wewe unajiwekea mipaka ya kwamba mimi niko hivi na niko hivi na siwezi pita hapa. Unaweza, kwa sababu kuna kile kitu ambacho Mungu amekupatia, na hicho kitu ndio Mungu anataka utumie katika maisha haya na katika maisha ya kiroho. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa sababu ya muda wetu, wacha tuangalie Kutoka, kitabu cha Kutoka 4:1-5. Kutoka 4:1-5. Hatutasoma yote kwa sababu naona masaa yetu yanasonga vizuri. Ambia jirani yako vizuri. Aha. Kwa hivyo, kabla sijasoma hapo, yule mwanamke aliweza kulipa deni, ndio mstari wa 7 ulikuwa unasema, lakini tusimamie hapo. Aliweza kulipa deni kwa sababu ya yale mafuta kidogo, hiyo chupa aliyokuwa nayo ndio iliyomsaidia kufanya nini? Kulipa deni. Na wanawake wawili hawakubebwa na yule mwenye deni. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo ukitumia hicho ambacho uko nacho, hautateseka tena maishani mwako. Jina la Bwana lisifiwe. Hilo jambo ambalo linakusumbua usiku na mchana, Mungu anaangalia ni nini uko nayo. Wewe ndiye uliye na suluhu ya hilo jambo ambalo linakusumbua. Nenda tu mbele zake Mungu, wacha akufunulie kile ambacho uko nacho, na hicho ndicho utakachotumia. Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea tu. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema ni fimbo. 3. Akamwambia itupe chini, akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. 4. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kwa kuwa fimbo, akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Jina la Bwana lisifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu Musa. Naye Bwana alimuuliza, ni nini ulicho nacho? Musa akaangalia akaona, sina kitu, lakini niko na fimbo. Na ndipo sasa nikasema Mungu anatumia hivyo vitu vilivyo duni, fimbo. Kwa sababu Mungu ana, Musa anashindwa, nikienda kwa Farao nitaambiaje Farao umenituma? Wataamini aje ya kwamba ni wewe ambaye umenituma niende niwakomboe wana wa Israeli? Mungu akamuuliza, ni nini ulicho nacho? Mstari wa 5, Musa akamjibu ako na fimbo, akaambiwa ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa sababu Musa alikuwa anamuuliza Mungu, nitawaambia aje, wataniamini aje ya kwamba ni wewe umenituma? Mungu akamuuliza, ni nini ulicho nacho? Musa akasema, niko na fimbo. Akaambiwa iangushe hapo chini, hiyo fimbo ikawa nyoka. Ukizidi kusoma haya maandiko utasikia kwamba alipofika Misri akaangusha ile nyoka na ile fimbo, nayo ikawa ni nyoka. Magician ama wale walikuwa wanafanya hayo mambo, nao wakafanya vile. Maandiko inasema ya kwamba hii nyoka ya Musa iliweza kumeza tule tunyoka to wale watu wa Misri, the magicians wa kule Misri. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatumia hicho ulicho nacho ili wakapate kuamini ya kwamba Mungu amekutokelezea. Jina la Bwana lisifiwe. Musa ilitumika tu fimbo
fimbo, a stick. Hiyo ni kitu tunaenda kununua kwa duka. Hiyo si kitu ya bei kali, ni kile alichokuwa nacho. Kwa Kikuyu tunaita motiri moria tirithagia naguo. Neguo gai ahotherire. Praise the name of the Lord. Na niposa niko hapa asubuhi ya leo kukuambia, kama unataka watu waamini ya kwamba Mungu amekutokelezea kwa sababu ya yale mambo ambayo utatenda. Hallelujah. Ukitumia vipawa ulivyopewa vya Roho Mtakatifu, ni lazima utumie hicho ulicho nacho. Sio kile kilio na mwingine, ni hicho ambacho wewe umepewa. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya masaa yetu, Mathayo 25 inatuambia kuhusu wale majamaa ambao walipewa talanta. Moja akapewa tano, mwingine akapewa mbili, na mwingine akapewa moja. Huyu mwenye alipewa tano aliwenda akafanya biashara na akaweza kupata talanta zingine tano. Hakukaa na talanta yake hivi tu. Yule ambaye naye alipewa mbili naye pia. Lakini kwa yule ambaye alipewa talanta moja, maandiko inasema alienda akachimba akaizika. Kwa sababu alisema alijua bwana yake anapenda vitu vya wenyewe, mavisababu, zile visababu ambavyo tunatoa. Ya kusema ya kwamba mimi mwana hujanibariki kama Pastor Jeff. Mimi baba hujanibariki kama Naomi. Mimi baba, wewe umebarikiwa na hicho ambacho umepewa. Wachana na kile mwenzako amepewa. Wachana na talanta ya mwenzako. Yes, amepewa tano, lakini wewe umepewa moja. Enda ukaifanyishe kazi. Na nimesema tunaweza ifanyisha kazi hapa na pia kazi pale nje. Jina la Bwana lisifiwe. Usiseme ya kwamba niko na pesa kidogo siwezi anzisha biashara. Niko na pesa kidogo siwezi fanya mambo haya na hayale. Lakini hicho ulicho nacho, umekuwa ukimwamini Mungu kwa sababu ya biashara. Tumia hicho ulicho nacho. Praise the name of the Lord. Usingoje Mungu akubariki na milioni moja ndio uanze biashara, ama na shilingi 1,050 ndio uanze biashara. Hicho kidogo ulicho nacho, usikue kama huyu mtu ambaye alienda akaficha yake. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tumia kile ulicho nacho. Tumia pesa kidogo, wacha ikue ni capital. Tokelezea pale sokoni, nunua ndizi, anza kuuza ndizi. Ukienda na shilingi 1,000, kesho haitakuwa 1,000 kwa sababu itakuwa imepata faida. Na biashara yako itaendelea kunawiri kidogo kidogo kwa sababu ulikubali kutumia kile ambacho uko nacho. Katika nyumba ya Bwana kuna wale ambao wamepewa karama tano na ni sawa. Kuna wale ambao wamepewa karama mbili. Kuna wewe ambao umepewa karama moja. Usiseme nitakaa pale nikuwe bench warmer kwa sababu yangu ni moja tu, ningoje Bwana atakaporudi. Kuna kitu tunaita taji ya uzima wa milele. Na wakati ambapo unamtumikia Bwana hapa duniani, unaendelea kuirembesha ile taji yako. Lakini ukisema yangu ni kidogo, si yangu, wacha tu nikae. Jina la Bwana lisifiwe. Ningeomba asubuhi ya leo, hicho kipawa ulicho nacho, hicho ulicho nacho, kama mwanamke kachupa ya mafuta ilimuanza kumfanya mfanyi biashara wa mafuta katika jiji lake na akasaidika. Je, wewe tukitumia hivyo vipawa katika nyumba ya Mungu, ninakwambia kwamba tutabarikiwa, tutainuka, maisha yetu hayatakuwa jinsi yalivyo. Anza pale chini. Praise the name of the Lord. Kwa sababu neno la Mungu linatuambia ni kutoka utukufu huu hadi utukufu mwingine. Kwa hivyo anza pale chini, tukuje tukiinuka pole pole. Wacha Mungu aendelee kuongeza karama zako. Yule ambaye alikuwa na moja na akaificha, bwana wao aliporudi alinyang'anywa na ikapewa aliyekuwa na tano. Najua utaniambia ya kwamba the gifts of God are not irrevocable. I want to tell you those gifts without anointing, they are nothing. Praise the name of the Lord. Kama hautatumia hiyo karama yako, basi na wewe hautapata mafuta ya kuendeleza hiyo karama. Jina la Bwana lisifiwe. Lakini vile ambavyo unaendelea kutumia hiyo karama yako, hiyo talanta ambayo Bwana amekupea katika nyumba yake, basi utazidi kuongezewa zaidi. Aliyekuwa na tano aliongezewa moja akawa na sita. Kwa hivyo alipotoka hivi alikuja na 12. Praise the name of the Lord. Wacheni hata sisi tukubali jinsi tulivyo, tujikubali sisi wenyewe. Yule Mungu aliyekuokoa ndiye Mungu ameniokoa mimi, ndiye Mungu ameokoa mchungaji wetu, ndiye Mungu aliyeokoa askofu wetu. Na kama anaweza tumia askofu, pia wewe anaweza kutumia.
Sio lazima uwe askofu. Lakini una karama ambayo inaweza jenga huu mwili wa Kristo. Praise the name of the Lord. Wacheni tuinuke, wacheni tukubali kutumia kile ambacho tulicho nacho, na ili tukaweze kujenga kanisa hili, ili tukaweze kuinua kanisa hili. Bwana asifiwe. Wengine najua watanicheka hapo waseme na leo hajataja pesa, ninakuja hapo. Praise the name of the Lord. Hiyo kidogo ambayo Mungu amekubariki nayo, wakati tunatoa hapa, mtolee Bwana. Praise the name of the Lord. Yule mama ambaye alitoa senti mbili, alitoa yake yote na moyo wake wote, na Yesu akamtaja. Kuna waliotoa maelfu lakini hawakutajwa, kwa sababu yule mama alitoa ile ambayo alikuwa nayo. Huwezi toa kenye hauna. Na hapa nitakupa changamoto. Wakati ambapo tunaandikisha pledges za kanisa, tunataka kujenga kanisa, tunataka kununua kitu katika nyumba ya Bwana, tafadhali, najua tuna imani, ndiyo, lakini ni vizuri hata pia kutumia imani yetu kwa hekima. Wacha kuandikisha 100,000 ambayo kabisa kabisa, si unajua tu kabisa kabisa hautaipata. Praise the name of the Lord. Andikisha 1,000 ile unajua ya kwamba Sunday tarehe hiyo 1,000 nitaileta, kwa sababu hiyo ndiyo uko nayo. Wacha walio na talanta 5 waandikishe 1,200. Praise the name of the Lord. Tusivuke mipaka mahali ambapo hatuwezi fika. Mkikuyu anasema wezo we hali ore katia ore kinyera kana itiguo. Praise the name of the Lord. Tutumie kile tulicho nacho pale manyumbani kwetu. Wacheni tuwaseme, tuwahubirie watu neno la Bwana kulingana na vile hata wewe kipawa ulicho nacho. Tumekaa tu hata manyumbani mitaani, tunakaa tu kama raia wengine. Hatutaki kutumia hiyo karama tulio nayo. Ambia mtu hapo kwa kabe, Yesu ni Bwana, Yesu anaweza kuokoa. Amen. Leo umemwambia hivyo, kesho utakuwa na neno la kumwambia, kwa sababu Biblia inasema, amen, ulitumia ile talanta yako, Mungu ameendelea kukuinua. Wacheni tutumie talanta zetu, wacheni tutumie vitu ambavyo tulivyo navyo. Jina la Bwana lisifiwe. Usitumie kile ambacho hauna, tumia kile ulicho nacho. Usitamani kuwa mwenye wewe sio. Don't be a copycat. Praise the name of the Lord. Be yourself. Kuwa wewe mwenyewe. Simama ukiwa wewe mwenyewe. Mimi nisimame mahala pangu, mwingine asimame mahala pake. Sisi wote tutaweza kujenga mwili wa Kristo na tutafanya kazi yake Bwana kwa kutumia kile tulicho nacho. Sitakosa kutaja imani. Kuna mama ambaye alikuwa na imani ambayo ilimfurahisha Yesu. Maandiko inasema ya kwamba kwa miaka 12 akawa anatoa damu. Akaenda hospitali kila mahala, hakupona. Lakini akasikia Yesu anapita. Akajua nikiguza tu pinde wa vazi lake nitapona. Huyo mama alitumia nini? Imani aliyokuwa nayo. Nataka kusema wakati mwingine tunaweza jipata katika hali ambayo haieleweki, katika hali ambayo ni ngumu. Imani ulionayo ndugu yangu, imani ulionayo dada yangu, ndiyo itakayo kuokoa katika hiyo hali. Jina la Bwana lisifiwe. Na kwa hivyo wacheni tuinue imani yetu. Tunapolisikia neno la Bwana hapa, tulifanyishe kazi. Ukiwa nyumbani mwako, chukua neno la Mungu, soma, unajenga imani yako. Kwa sababu imani hiyo ulionayo siku moja itakuja kukuokoa. Praise the name of the Lord. Kama unaamini kwamba Bwana anaweza tenda, huyu mama akajua nikikaa hapa nyumbani na sina pesa, sina anything, nikikaa hapa sitawahi pona. Nitatoka tu, hata kama mwili wangu hauna nguvu, miaka 12 mwili wangu hauna nguvu, lakini nitajiforce, nitaenda, nipite katikati ya watu. Imani yake ikamuonyesha ya kwamba akiguza pinde la vazi la Yesu atapona. Ni nini hiyo ulio nayo asubuhi ya leo? Imani yako imefika what level? Na Mathayo anatuambia hata ukiwa na imani kama ile mbegu ya katani, inaitwa katani, the mustard seed. Yes, utaambia mlima huu ng'oka, na utafanya nini? Utang'oka.
Kwa hivyo imani ulionayo, kipawa ulicho nacho, karama ulionayo, pesa kidogo ulionayo, toka enda ufanyishe kazi. Jina la Bwana lisifiwe. Na tukifanya hayo, mwili wa Kristo utakuwa, na pia sisi maisha yetu yatanawiri kwa sababu ya kutumia kile ambacho tulicho nacho. Hallelujah. Amen. Nataka kumwalika mchungaji Lucas ili akatumalizie. Tuamini Bwana, sio kile ambacho hauna, ni kile ambacho ulicho. Tumia hicho na Mungu atakuinua. Bwana awabariki. Tumshangilie Bwana kwa sababu ya mtumishi wake Margaret. Mungu azidi kukuinua, Mungu azidi kukupaka mafuta kiwango kimoja hadi kingine. Hebu tusimame. Wakati tunasimama, ni vizuri kujua kila aliyeumbwa na Mungu na akapewa nafasi ya kuja duniani ana kitu ndani yake. Margaret ameuliza somo limeuliza una nini? Ina maana kila aliyeumbwa na kitu ndani yake. Kila aliyeumbwa na nini? Hakuna mtu aliyeumbwa na Mungu akaruhusiwa kuja duniani bila kitu. Hebu kwa dakika chache tu mwambie Mungu, nisaidie kujua na nini. Mungu akusaidie kujua. Halo, Mungu akusaidie kujua. Hebu ingia kwenye maombi kwa dakika chache. Mwambie Mungu, nisaidie kutambua, nisaidie kujua. Umenipa nini? Ni nini hicho nilicho nacho? Ni nini hicho ulichonipa? Kwa sababu kila aliyeumbwa na Mungu akaruhusiwa kuja duniani ana kitu. Wewe una kitu, mimi na kitu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, asubuhi ya leo tunasogelea kwenye kiti chako cha enzi. Wewe ndio uliotuumba Baba. Wewe ndio uliotupa nguvu na ukatulete duniani. Baba, hili ndio ombi letu asubuhi ya leo. Tusaidie kujua tuna nini. Tusaidie kutambua tuna nini. Baba, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo. Baba, tufunulie, tufichulie Baba. Tujue tuna nini. Tujue Baba karama ulizoziweka ndani zetu. Tujue Baba sababu ya umbaji wetu. Tutambue Baba kwa nini ulitulete duniani na ulitupa nini ili tuitumie kwa sifa na utukufu wa jina lako. Ni asante Mfalme, ni asante Mungu wa miungu.